Aya, kari atuade. Nikatake. Nikuona sasa hii ni nini? Si ni transport yako. Sasa mimi na hii yangu naweza pana mkokoteni. Ebu imagine fanya mablogs itaongelea story yangu. Revealed. Kawangware diva transported to the maternity like a gunio vitunguzi. Sad state of affairs for the Luo community. Ndugona. Au. Pigia anko yako akutumania the bit. Ai mimi siwezi bebo na hii kitu. Kwani mimi gunia waru. Ofre tumeagalia shape yako. Wena gunia waru unapeleka na hivi twins. Ndugona hiyo kichapo nimekokea kwa akima. Wacha kwanza nimalizane na hii shughuli. Aya aya, wewe utazalia hapa kwenye kama gazelle. Panda tuende. Panda tuende. Sawa. Wacha kwanza niweke hard brake. Kalia tuende. Aya, tuende. Aya. Kalia tuende. Ndugu. Kalia, kalia, nimesikia. Okay, kalia. Aya. Kalia vizuri. Choko za hiyo side zimeisha. Aya. Uko ready? Kai. Kalia vizuri. Chukuna mgongo, chukuna. Kilia tu hivyo. Haina sikia nikai naenda. Haya. Kwani mko agavi? Sio ni uko unajifanya intelligent. Vuta hii beast wende. Au. Isikia vizuri. Isikia vizuri. Haya, ndio hiyo sasa nasikia nikai natoka. Nikai na Fanya hivi. Pigia brayo wako mbia kujia mzigo yake. Mimi sina credit wa mpigie. Sasa una credit utalia mtoto aje. Njukuna mgongo. Njukuna. Njukuna kuja. Ngoja. Sasa ni niambia haina neto. Hero, usinipush sana. Usinipush. Unaniumiza. Hero, brayo, unaniumiza wewe. Unaniumiza. Brayo. Ujeni ya biu unajua kudrive. Mini mtu nimekua nikaisha trails za miwa yuko nyumbani una niambia nini? Uwe. Uwe. Mira kudrive tu unajua ni achope ke. Kaya. Usijali, hata mini liantia ngapo. Sae gari umetoa wapi? Eh, mini mtu nina ma-connections. Kuliko hata ule mtu anasafiri kutoka Kinoa Dirongai. Uwe. Sae unafanya nini nayo? Asi nilikutana wa Nigeria fulani juzi. Nikaomba kazi, hata wakinipatia kazi ya kuweka pilipili kwa supu. Wakaniambia natafuta mtu wa kudeliver. Nikamwambia mimi ni mtu nimedeliver hata mama kwa na mimba. Short story long. Wanapata kazi ya kudeliver magari. Mhm. Sio una shida tu kwa barabara. Kama zebra crossing kwanza. Kai, wanakulipa poa? Eh? Kwa nafanya kazi ya kupolish green za ndengu. Mshahara wangu inakimbilia zero ngapi? 5 kama ile lebo Olympics. Wacha niweke into perspective ndio watu wangu waelewe. Tuseme poverty line iko hapa. Mimi niko huko Shinyalu. Hiyo ndio distance tumeachana na poverty. Unajisikia na kademu? Mimi. Nijisikia na kademu. Mademu ndo unajisikia na mimi sahi. Hmm. Siniabie. Kweli. But of course, unajua lazima ni player to get kama maji uko imoja inako. Good for you. Sasa, hii ni gari gani? Oh. Hey, oya! Niaje Jofo mnika? Jehovah, you are faithful. Umefanya vizuri sana kukamu. Of course. Kwani unafikiria Awiti alijipataje kwa hii situation? Basi mzini na wewe. Unamwuzo na Jehovah wanyonyi. Hapo mmenipotea saa. Hapo kwa kupotea itabidi umetafuta kazi kwa watu wa power. Anyway, form ni gani? Wewe ndio unangojea utoe form. Awiti wacha itabidi umeshikilia. Shikilia. Unajua vizuri ukiendanga ukianza kupiga nduru mwingi labor. Hiyo unajua. Nishikilie kwa nini mkojo? Sasa mnapangaje? Ile mpango imepagwa, ni usukume mkokoteni, tupeleke msupa kwa hospitali. Ah?
Mkokoteni kwani amekuwa mzigo? Hawa watu ziwera wagi. Mtu hata hana pesa ya kununua viatu za kutembelea hospitalini. Na anataka abebwe na limousine. Hmm. Kusema kweli, Kim Kardashian na Kanye West wanatupoteza. Why lie? Hizo miaka zote yamekuwa mzigo kwa guso sio ni shida. Shikilia mkokoteni, tuvurute, tusukume, tupeleke kwa hospitali. Ah, ngumu. Ngumu. Abrayo hiyo haiwezi. Abrayo asukume mkokoteni. Noma. Hiyo weka X kaput. Nitabebwa aje? Watu watanibeba aje? Hakuna. Abrayo, kwani wewe unabeba mwanani mimi? Ah, taka. Hebu nitoeni hapa haraka kabla sijawageuza midwives. Kuna I think kuna namba nimeona mtu akona gari. Wacha nipige. Ni lakini kwa nini mimi nabebaga mzigo kwa kila mtu? Ubebe mimi, ubebe ujiga. I'm going to deliver. Mazishi ni ya nani? Mbona? Suti ni ya nini? Ish, sini ya kuvaa ama unaona ni ya kwa dirisha. Inafaa dirisha ikufai wewe. Tupikisi wangu hapa amepata job na ameniambia nikuwe assistant wake. Na since naga kitu ya kufanya, haidhuru. Job gani yo? Kudeliver tu vitu. Sasa usipoenda na jambi yo gari itawaka? Wewe na usi wako naona ukitan green juu ya wivu. Wewe, ile 20k yangu na plan kunilipa lini? Asilikosha mshato wa 10k yangu. Badali ya kumanga-manga naka ka mtu, unafaa uku unapanga vile utanilipa hiyo pesa yangu. Kaza kidogo. Vipi Brian? Awiti? Sawa, wacha ni kama. Nasikia Awiti, amekuwa kifunguo na anataka kujifungua. Wacha ncheze rescue mission kidogo na kuja. Wewe enda umfungu kuja hapa, juu najifanya kifunguo, enda umfungu kuja hapa unilipe pesa yangu. Utajua leo unadili na nani? Rosfla afungua gito chana mboga ya kienyeji. Mboga ya kienyeji na yondo ulikuwa unakula. Mboga ya kienyeji unakula na shimba. Atajana sana hapa. Enda unipate hapa. Unajua leo mimi ni nani? Your next time mkitaka ku engage kwa hizi kwa curricular activity. Mkumbuke hii tena leo yote tumepitia hapa. Hiyo itakuwa family planning kwanza. Walai njugu naacha nikwambie kitu. Hii story yote nimekafunga X kaput. Sitaki tena. Umekuwa ukisema hivyo ever since. Na hii ni mibaya saba. Mibaya saba. Juzo zingine sita ni ulu kume nibebea fala hii. Wacha kufanya hii. Akifanya hivyo nguvu zinanisha kwa miguu yake. Jikaze kidume. Ukimpatia hii miba, kwa nini ukuisha nguvu kwa magoti? Uliisha nguvu huku. Finally. Yes. Ndio huyo, sisi nimekuambia. Relax. Relax, watch. Come, come bro, come. Come, come, come. Come. Wazi job brother kwa kukam. Thanks sana. Come. Nasikia Awiti anataka kufanya self pollination kwa barabara. Harakisheni muingize kwa motoka. Naona siku hizi ni automobile things, eh? Na unajua kuendesha gari kweli? Kama ni venye umezoea baiskeli utakuwa ukipiga brakes utatoa mguu mmoja nje. Ndio kwa matane. Ama ni vile amezoea baiskeli mpaka akishuka anaenda nyuma ya gari, anaangalia kama kuna ile start kama ya baiskeli. Sasa fanyeni hivi. Hiyo paisikili mlikuwa mnachongoa, wache yuwasaidia kupeleka Awiti hospitali. Bro, cheki, tunakuneed more than ever, sahi, please usiende. Wewe ndio baba yetu sahi, wewe ndio between wewe na sani tunakuneed tu. Hii ndio mtalipia, sawa? Aina shida bro, aina shida, anything, talipia. Anything bro. Sawa, mweke. Tumweke? Yeah. Sawa. Kuja. Finally. Kuja umishike wewe. Hapa unashida umishika. Na kuni mzigo? Winue juu. Could you?